Katika kaunti ya Murang'a ambapo matumaini yanaendelea kutolewa hasa kwa watu wanaoishi na ulemavu. Mwanahabari wetu Victor Kinuthi yuko katika taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Murang'a akituarifu kuhusiana na hali hiyo ya walemavu kwa muda mrefu tu katika eneo la Murang'a ama ukipenda mkoa wa kati. Baadhi ya walemavu wamekuwa wakichukuliwa kama ambaye ni watu ambao pengine wamezaliwa, wamerogwa, wametengwa na kadhalika, lakini hivi sasa juhudi zinabadilika. Victor Kinuthi, hebu tuarifu zaidi kuhusiana na juhudi za kuwaingiza katika mashirika ya kijamii wenzetu ambao wamezaliwa ama wanaishi na ulemavu. Naam, shukran. Na kama ulivyosema asubuhi ya leo, niko katika chuo cha ufundi hapa Murang'a, eneo bunge la Kiharu, na tofauti na shule na chuo zingine, hii ni shule ambayo inafunza watoto ambao wanaishi kwa ulemavu. Na naweza omba mpiga picha wetu aweze kutuonyesha baadhi ya wanafunzi walioko hapa shule. Ukiangalia, hawa ni wasichana ambao wote wako na ulemavu tofauti, na wanajifunza jinsi ya kuuda sweta tofauti. Na pia mpiga picha wetu, naweza penda umulike pale mwisho uone zile sweta ambazo hao wanafunzi wameweza kutengeneza. Ukiangalia vizuri utaziona ni sweta ambazo hao wasichana wa hicho wameweza kutengeneza. Na labda ningependa tuzungumze na wanafunzi kadhaa ama moja, watueleze wazazi wao wanawachukulia aje, na labda hii mafunzo itawasaidia vipi wakimaliza shule. Tuko na msichana yuko hapa, utueleze majina yako, kwenu ni wapi na kwa nini uliamua kuja hapa? Bazu. Majina yangu naitwa Alice Waiterero. Na kwetu ni Murang'a, saidia Gatheru. Tuambie kwa nini ulikuja katika hichuo? Nilikuja hapa ndio nisome masomo ya sweta ndio. Mamagwe. Na labda unaweza tuelezea, kuna watoto wengine walemavu ambao huwa wanajificha, huwa hapendi kutokea kwa watu, labda wito wako ni gani kwa watoto kama hao? Mimi naweza sema wale wamejificha watoto wao huko manyumbani, wanaweza waleta wasome makosa ndio mwisho wajisaidie. Na labda ningependa tuzungumze na mwalimu mkuu, utuelezee huwa mnachukua watoto aina gani na ni shida gani mnapitia hapa shule, na haya masomo itawasaidia vipi baadaye. Uanze kwa majina yako ukiangalia pale. Mimi naitwa Bernard Muraya, na mimi ndiye nasimamia hii shule. Huwa tunachukua hawa wanafunzi wenye wako na disability, na mostly huwa ni graduates wa special units za primary school, na huwa wakimaliza miaka yao katika hiyo shule ya msingi tunawaleta hapa ndio tuwafundishe skills zenye zitawezesha kujisaidia maisha yao baadaye. Kwa hivyo so, unaambia wale wazazi wako na watoto kama hawa, tungeomba wazazi wasifiche hawa watoto nyumbani sababu wako na uwezo mwingi yenye huwa inafungiwa. They are very resilient. Kwa hivyo wakija hapa tutasaidia kutoa hiyo uwezo wao, mtu aweze kutoka nyumbani, awache dependency, ajitegemee na apate some income. Na mshukuru kwa munda wako, na kutoka hapa kaunti ya Murang'a, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.